ati kurumiria ritana ria mutongoria wa gwataniro ya Azimio la Umoja ni Raila Odinga gukorwo akiendekithia na gukorwo akiambika mihango ya gukorwo makiongania thaini milioni 10 ya gukorwo makihamurithia wa kana makihamurithia mutongoria wa bururi ni dagitari William Ruto kuma wathanini. Ni tukiyukite nginya kuria matura-ini na niguo tukimenye kana tukiigue woni wa mukenya ni uriku kana hihi we ni aragikorwo akinyitanira na kunyita mbaru ritana aririria mutongoria wa gwataniro ya Azimio la Umoja ria kuongania thaini na ndikio hihi woni waku ni uriku. Maya ni mamwe ma mawoni ma mwingi kurumirira ritana riri ria mutongoria wa gwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Mi nasema as long as iko kwa constitution waendelee juu hata si tumefinyiliwa, but kitu kai iko kwa constitution waende na venye kunafaa, but si kugoma kutuharibia mahali, wafuate mjini mtaratala venye inafaa. Hadi sasa kuna kitu inashuka, tusitarajie hiyo hakuna. Lakini juu kaa ni food zishamea na bado hazishuki, so hakuna kitu. Tizipeana hiyo sign, watu waamke wa hustle. Ata mkituwa president, weka mbodu kwa hapo hapo utabaki, hapo hapo. Maina signature chana watu wachana maina signature. Petition, yeah, the signatures are there, but you know, the process of parliament is the determinant. Yeah? Kama itapita parliament, sawa. Kama haitapita, well and good. But mambo ya maandamano jamani, tutavunja kazi itaendelea lini. When will we get money if we are always on the road? Fine. Simply because unapata like youths wengi wako huku nje wamegraduate hawana kazi na promisiwa ni ya kujenga. Kwa which tunaambiwa kuna investors already wako na hiyo kazi, like wanashinda wakiweka every time. Last imekuwa issue na NSSF. Kaka 2 months kuna tax housing. Sasa nasikia kuna NHIF. Of which inatupatia challenge kama sisi youth yenye tunatafuta kazi. So, I wish ya rakisho tutu sign. Kama ni possible yende through, it's okay. Tuta sign zikikamu. Maisha imekuwa ngumu. Ya. Yeah. Sasa hadi. Situation si mzuri. Zimeenda juu bana. Na maisha imekuwa ngumu bana. Tulikuwa tunexpect yu jamaa vila alisema ati vitu zitakuwa laizi. At least maisha yenye kila mtu anafurahia, lakini sasa imekuwa ngumu bwana. Ile level ya chini watu wanaumia. That's why nitasaini nione ka wale wenzangu wako huko nje na wao watafurahia maisha kama wengine. Hiyo story ya signature kama inaweza make it ajaribu, lakini mimi sioni juu hapa president kutolea kwa hiyo mamlaka ni ngumu. Eh, naweza sign. Eh. Okay, kwa sababu saa vile pia sisi huku maisha imetuendea, tuni kama ametusauka vijana huku inje. So mina onelea tu hiyo ya baba, mina za sign juu, kuni kungangana tu. Kunya naesa kumpea hiyo signature. Sinda ni kwa sababu sasa sijui atapeleka wapi. Juu kwa sababu naona ile serikali iko ni kali sana. Kutolewa si rahisi, hata tukipenda, tukisema sote tutamtoa, hatuwezi. Haya, masio ni mamwe ma oni.